بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنزل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفي كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقض إلينا كل مليء، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل غريب، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حال، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، القرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. Jana tulizungumzia nukta ya kwanza katika upande wetu wa pili tulioingia katika mada ya msikiti. Nilizungumzia suala la umuhimu wa kujenga misikiti katika jamii za Kiislamu na kuiamirisha. Na nikaeleza takriban misingi mitatu inaoonesha umuhimu huu. Msingi wa kwanza ni msingi wa kidini, wa kithawabu. Nikasema kwamba Uislamu umesisitiza sana na umeahidi thawabu nyingi sana kwa wenye kujenga misikiti. Msingi wa pili nikasema kwamba msikiti ndiyo nguzo ya kimsingi katika nguzo za kujenga jamii. Pia msikiti ndio mahali pa kutekeleza lengo la kuumbwa, na vile vile msikiti ni kioo cha umma katika turathi yake, katika historia yake na katika identity yake, wanaoita hawia, utambulisho wake. Na nikazungumza jana masala ya majenzi ya misikiti, minara, makuba, miamari ile architect yenyewe ya kimisikiti inatuonesha. Leo nataka kuzungumza nukta ya pili ambayo mfupi, niingie kabisa kwenye nukta ya tatu. Nukta ya pili, baada tushajenga msikiti, umesimama, majengo yako tayari. Nasema msikiti si majengo, msikiti si minara, msikiti si mapambo, si mazulia, si rangi, mpaka mwisho. Msikiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia katika Qur'ani neno i'mar, na ningewaomba musimame sana mulifikirie hili. Hakunena neno bina. Ya'muru masajida Allah. Neno i'mar limetumika katika Qur'ani pia katika kuzungumzia majukumu ya mwanadamu ambaye ni khalifa, ameumbwa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu aliponena katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, sio
siku zote ukizungumza khilafa, al-khilafa tastatbi'u umuran, kuna mambo kadha wa kadha yafuatilia. Kisha kuna neno khilafa, kuna mambo haya, kuna mustakhlif kwa ismi fa'il kwa kasra, la mutaisoma kwa kasra, mustakhlif. Kuna na mustakhlaf kwa fatha kwa ismu maf'ul. Kuna na mustakhlafun alayhi. Mimi ninapokuambia wewe ni khalifa wangu, mimi ni mustakhlif, ndio nilokupa ukhalifa. Wewe ni mustakhlaf, ndio ulopoa nini? Ukhalifa. Mimi nimekupa wewe ukhalifa juu ya nini? Mustakhlafun alayh. Mimi usafiri ukuatia nyumba yangu, wewe ni khalifa yangu, ile nyumba familia yangu. Au mimi usafiri ukuatia biashara yangu, ile tuita mustakhlafun alayh. Cha nne, kuna na mustakhlafun fihi, ni kile ile frame ya upana wa ukhalifa wako paka wapi? Fil ardh, inni ja'ilun fil ardh. Mungu hakunena inni ja'ilul khalifa, hakuifanya mutlaq popote. Inni ja'ilun fil ardh, dharf ya khilafa, wi'a kwa lugha nyingine ya khilafa, chombo kinachotakikana ule ukhalifa ufanye kazi fil ardh. Hata wewe unapomuita Mr. President, si Mr. President katika kila mahali. Mr. President wapi? Kenya. Akitoka mpaka akiingia mipaka mingine, si Mr. President kwa wale. Hata wakimwa mkuu wa Mr. President wa Kenya, si wa wapi? Si wa Tanzania. Sasa ile riasa ina wi'a, ina mipaka ya kijiografia, si lazima iwe ya kijiografia tu, ina mipaka fulani, ima ya kimaterial ama ya kimaana. Sasa Mwenyezi Mungu alipompa mwanadamu khilafa, khilafa yataka nyadhifa. Umeniatia mimi nyumba yako, nifanye nini? Kuna kuniatia kiuchumi, kuna kuniatia kisecurity tu. Pengine wataka tu bana, nimewata na vijana wa kike tu, usiku fanya nini? Pita wayulie hali. Ni upande wa amni tu. Sikukwambia upeke mitee wala upeke nini, wala upeke sukari wala chakula. Mimi mwenyewe stoki ya chakula nimeiata. Sasa nyadhifa, ma hiya wadhifatul khilafa au ma hiya wadhaiful khilafa allati ja'alaha Allah lilinsani? Nyadhifa gani? Nyingi sana. Moya nataka kuifikia, sio mada yangu, ni i'marul ardh, ni kuiamirisha ardh. Moya ni kulinda maisha. Katika jukumu kubwa sisi wanadamu tumeletwa katika hii ardhi, tumeletwa kulinda maisha, hatukuletwa kuondosha maisha. Na ndio malaika walipokoment walimwambia Mwenyezi Mungu, sisi tulivyoelewa wewe wampeka khalifa katika ardhi, aiboreshe ardhi, aboreshe ubinadamu katika ardhi, mbona ndio kumpeka mtu enda kumwaga damu? Yani mbona malengo ni kinyume? Atajalu fiha man yufsidu fiha. Sasa katika maneno ya malaika tukua kinyume chake ndio lengo. Kinyume cha fasadi nini? Iqamatul adl, ni kusimamisha nini? Uadilifu. Na ndio lengo la kuteremshwa hata mitumi, sio liyaquma nasu bilqist. Sio Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tumeteremsha manabii na zitabu, lengo na shabaha liyaquma nasu bilqist, walqist huwa aladl, ili watu wasimamishe uadilifu. Kwa hivyo atajalu fiha man yufsidu fiha, kinyume cha uadilifu nini? Ni fasad. Wayasfiku dima, kinyume cha safki dima ni nini?
ni ihya. Kinyume cha kumwaga damu ni kuhuisha. Kwa hivyo hii ndio filosofi ya kuumbwa ardhi, na hii ndio filosofi ya Uislamu. Uislamu wataka ulinde maisha kwa kadri inavyowezekana, na ikibidi suala la kuua, suala la kumwaga damu ni jambo ambalo limekosa budi kabisa. Lakini sio sera ya Uislamu kuua. Yani ikawa chapa chetu dini yetu nini? Ni kuua, ni kumwaga damu. La, sio hivyo. Yasikitisha hali halisi inayoendelea leo ulimwenguni. Kila mahala unapopaangalia penye Waislamu humwagika damu, na kila mahala pasipokuwa na Waislamu watu starehe. Leo wewe ukiingia katika zombo za habari, fungua BBC, fungua CNN, fungua Press, fungua Al Jazeera, fungua wakati wakikutolea habari za London, habari za Faransa, habari za Amerika, uiangalie miao, uangalie watu tembea barabarani, uangalie magarden, kisha zungua huku kwetu ungie kwenye jazira za Kiarabu na nini, uiangalie Syria ikoje, Jordan ikoje, Masri ikoje, Yamani ikoje, Saudia ikoje, Irani, utakuta. Kisha utauliza, hawa ndio wafuasi wa Mungu, hawa wafuasi wa shetani? Sura yataka iangaliwe vizuri sana. Jihadi iko kwenye Uislamu bila shaka, na Uislamu umetupa haki ya kutetea haki zetu, lakini Uislamu haujatupa haki wa kuifanya dini ya Kiislamu dini ya kuua. Kawa sura zake sura za nini? Za kuua. Wewe ukikosana na mimi tu kidogo uko tayari kuniua. Tukikhtalifiana rai uko tayari kuua. Waqian masala si ya madhehebu. Watu wasifikirie masala ya madhehebu. Kisu ukikinoa, yule watu wakai wana mashairi walikinena, yalikineneka zamani za nyuma, yakishutumika kwa watu wazima. Aliyaonyoka mwisho ufanya nini? Mwisho humuuma. Maana yake nini ya maneno? Huyu tena anatoa shairi hili ni mtu akikae anena na sikuanda mimi maneno haya, yalikineneka zamani za nyuma. Yani hizi katika turathi za hikma tumezozirithi, yakishutumika kwa watu wazima, na walikuwa wakianena zaidi na kuyashtumu mambo haya ni watu wenye busara, watu wazima, kwamba kimuyaya nyoka mwisho atakufanya nini? Atakuuma. Ukitia fikra mbovu kwenye akili ya mtu, hata kama ni mfuasi wako, kesho atakudhuru wewe. Hii kata shauri ni kama kumuyaya nyoka. Leo nenda Syria, funguani internet musome, kuna makundi mawili ya pijana. Moja laitwa Jabhatun Nusra, moja laitwa Daesh. Wote mapinzani wa Bashar al-Assad, wote wamekuya na thaura hupindua nani? Bashar al-Assad. Kwa hivyo kimrengo wa kisiasa wote ni mrengo mmoja. Wote ni wanafunzi wa Al-Qaida. Wote watoka kwenye madrasa ya nini? Ya Al-Qaida, madrasa ya Usama bin Laden, Jabhatun Nusra na Daesh. Wote tukitaka kuzungumza lugha za kimadhhabi ni salafiyuna. Wote ni salafi. Wote uweka ndevu, wote uvaa kandu fupi. Wameshauana kwa sasa kwa maelfu. Sikwambii 10, sikwambii 100, maelfu washauana kwa muda wa miaka miwili. Kwa sababu gani? Ikhtilaf. Amiri ni huyu ama amiri si huyu, lakini kwa sababu huyu ushamlelea wewe. Ukikhtalifiana na mtu ni kafiri, ukikhtalifiana na mtu uwa yeye, akija kikhtalifiana na wewe uwa wewe.
kabisa. Kuwa na insaf katika kutengeneza mambo. Mimi ninapozungumza mara nyingi kwenye hutuba zangu, sizungumzi kwa hofu, sizungumzi kwamba nitakia kama wanavyonena watu. Wakati ninapowaambia watu lazima tukubaliane hivi tulivyoketi, huku kuna mtu hako sawa na wewe, huku ufunga mikono, kule ufungua mikono, hii ni utamaduni, lazima tuwalee vijana zetu hivi. Kumkubali nani? Mwenzako alivyo, na usimteke mtu, usimteze shere mtu kwa alifanyalo, muulize dalili zake. Fikra za kumtia mtu kasumba mbovu zitakudhuru wewe, kwa sababu utamdanganya leo, kesho atakuja kuona ubaya wako. Na haya yako kwenye mambo mingi, hata kwenye siasa yako. Wanasiasa wingi wakija, wakati wa kuwabomoa wanasiasa wale otangulia, hutumia zitu ambazo kuna hakika hata wao watakapokuwa hawawezi kuzifanya. Si hadai watu, sio ambie watu mimi nikia watu wote watakuwa matajiri. Siteze watu shere. Mkitagua mimi chairman, taondosha ufukara. Situteze shere. Huwezi kufanya mambo haya. Mungu hakupanga uondoshe ufukara. Mungu amepanga katika hii dunia kuweko matajiri, kuweko na nini? Na maskini. Walau shaa Allahu la ja'ala an-nasa kullahum aghniya. Mungu angetaka angewafanya watu wote matajiri. Wote. Lakini Mwenyezi Mungu anena tumewafadhilisha ba'dhakum liyattakhidha ba'dhukum sukhriya. Sikiza filosofi ya mbingu hiyo. Tumewafanya baadhi yenu matajiri kusudi, na baadhi yenu nini? Maskini kusudi. Kwa nini? Ndio maisha yaende. Lau mtakuwa matajiri peke yenu, hakuna maisha katika ardhi. Taka zaidi ya hapo hakuna maisha, hakuna raha katika ardhi hii. Nimewaambia mimi siku nyingi, nani taona kuingia kwenye nyumba ya mtu ampige deki? Nani atakuja kukujengea? Nani atakutumikia? Nani atakutungia ng'ombe? Nani mpaka mwisho? Tarajia watu wote makaruni ala. Utafua mwenyewe, utapika mwenyewe, utapea mwenyewe, utaosha choo mwenyewe, uta mpaka mwisho. Tarajia ni huduma gani, ni huduma ngapi zitakosekana katika dunia wakati watu wakiwa level moja? Ndio hii Mwenyezi Mungu alena liyattakhidha ba'dhukum ba'dhan sukhriya. Sakharna ndio maana sukhriya, si sukhriya kwa maana ya kuwafanyia kuwadharau. Sukhriya ni kwa maana kama vile Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu peke yake, ameumba miti lile, wala hakuna miti tungelikula nini, tungelana sisi kwa sisi. Ameumba wanyama wafanye nini? Watumiwe. Ndio wasakhara lakum ma fi samawati wal ardh, wasakhara ba'dhukum bi ba'd. Pia mtumiane nyinyi kwa nyinyi, sio tutumiana. Katika ilmu ya ijtimai, wataalamu wa ilmu ijtimai waita tabadulul manafi'i wal masalih. Tabadulul manafi, ku exchange interest. Mimi na wewe, mimi maskini wewe tajiri, lakini wewe una kitu akitaka kwangu na mimi nina kitu nakitaka kwako, ubidi tuende kwenye deal. Tukienda kwenye deal, wanipa nitakacho na kupa utakacho. Hii inapatikana nini? Tabadulul manafi' wal masalih. Kukipatikana tabadulul manafi' wal masalih, maisha yafanya nini? Yatembea. Wewe unataka huduma yangu, mimi nataka senti zako. So wewe Mungu amekupa senti, mimi Mungu amenipa ujuzi. Mfano mimi mwalimu, Mungu amenipa ujuzi, wewe Mungu amekupa senti. Wewe unataka elimu yangu na mimi naitaka nini? Nataka senti zako.
Kwa hivyo nipe pesa nikupe nini? Nikupe elimu. Wa hakadha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia misikiti si kujengwa, misikiti ni kufanywa nini? Kuamirishwa. Na neno kuamirisha linakuwa na upana zaidi, kuanzia kujenga mpaka kuhudhuria, mpaka ile misikiti kuwashwa taa, mpaka ile misikiti kuona watu ungia wakitoka. Hiyo ndio yote inaingia katika nini? Amar. Lakini msikiti upita, kila ukipita utiziwe loki. Kwa msikiti hauna amar. Ndugu zangu, ma hiya risalatul masjid? Msikiti una ujumbe gani? Hapa ndipo mahala hapa kimsingi sana. Mission. Siku hizi si umeambiwa utakacho kukifanya mwanzo utaweka vision na nini? Na mission. Na vision na mission ndio inakupa wewe mwelekeo wa kupanga nini? Goals zako, kuplan mpaka mwisho inafuatia hapo. Sasa ma hiya risalatul masjid? Ningependa kuwasomea maneno ya ulama ya kutoka karibu ulama watatu. Mimi nimeyafanya ya mseto, nimeyatangamana, nimeyafanya sentensi moja kama anenao ni mtu mmoja, lakini nizipande nimetukua wakati wa kujibu jawabu hili. Ujumbe wa msikiti, ma hiya risalatul masjid? Wasema almasjidu, kama tunataka kuandika siku hizi huandikwa kwenye maskuli, our vision na our nini, our mission. Hii ndio our mission. Sasa almasjidu baitullahi fil ardh. Almasjidu baitullahi fil ardh. Kipande muhimu sana hichi katika mission yetu, katika risala. Kwanza tuelewe ni nyumba ya Mungu wapi? Ardhini. Istoshe. Wa muassasatun diniyatun wa tarbawiyatun wa ijtimaiyatun wa siyasiyatun wa jihadiyah. Baada ya kuwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, kisha wanatuambia maulama msikiti ni taasisi ya kidini na ya kimalezi, tarbawia yani mambo ya kieducation, na ya kijamii, na ya kisiasa, na ya kijihadi. Kwa hivyo ikiwa msikiti ni Baitullah na ni muassasa dinia, kwa hivyo risala ya msikiti ya kwanza ni risalatullah, sio? Hapa msikitini ujumbe wake, risala yake kwanza ni kuhakikisha kinachotoka hapa ni risala ya nani? Ni risala ya nani? Ya Mwenyezi. Haya nitakuya. Si risala ya qadhi al-qudat, si risala ya wakfu commissioner, si risala ya wizaratul awqaf, si risala ya raisi wa nchi inaotoka hapa, si risala ya serikali ya nchi. Hapa kunatoka risala ya nani? Ya Allah. Shaa man shaa au aba man aba. Iwafurahishe maraisi wa nchi, isiwafurahishe, imfurahishe qadhi al-qudati, isimfurahishe, imfurahishe gavana, isimfurahishe. Risala inaotoka hapa ni risala ya nani? Ya Allah. Sababu hii ni Baitullah, si Baitu Kenyatta mfano. Hii ni muhimu sana. Wala si baiti ayu raisin kana. Sitaki kukusudia mtu personally ya. Ayu raisin kana wa ayu wazirin kana wa ayu siyasi wa ayu ghani. Tajiri yoyote atakayekuwa, mwanasiasa yoyote atakayekuwa, hadha laysa baituhu. Hii si nyumba yake. Hii ni nyumba ya nani? Ni baitu Allah. Risala hiyo. Kwa hivyo fal masjidu baitullah. Pili ni muassasa dinia. Hii ni taasisi ya kidini. Wadhifa wake wa kwanza kama taasisi ya kidini ni kutoa risala dinia. Fundisha watu, kulea watu, kuswali, kusoma Qur'an. Hizi zote zinaingia tahta risalatin dinia. Itikafu nini zote utakazo kufanya. Ibadat zote zinaingia katika kipande hiki. Muassasa dinia. Haishii hapo. Watarbawia. Hii ni markazun litalimi wa tarbia. Msikiti katika risala yake ni
senta ya kulelea watu na kuelimisha watu katika kila nyanja. Takuja kukishika kipande kimoja kimoja kwenye juti za misikiti. Wajtimaia, msikiti sio tu malengo yake na dauri lake ama risala yake ni mambo ya kidini, wala tu ni mambo ya kimalezi na kuelimisha. La, msikiti una na risala ya kijamii katika kutoa huduma za kijamii, na nitakuja kuyaeleza kwa urefu haya mambo ya kijamii yanayopatikana msikitini ambayo tunataka tuyatumie. 4, atuambia wa muasasa siasia. Msikiti ni senta, ni taasisi ya kutoa risala ya kisiasa. Watu wenye fikra za kwamba msikitini hakuzungumzi siasa, msikitini hakuna alaka na siasa, watusamehe. Huo sio msikiti tunaoamini sisi. Ono ni msikiti uliotengenezwa na ukoloni. Ukoloni ulotoa baadhi ya sentensi kwenye Biblia ukazileta kwenye Uislamu. Ma lillahi fahuwa lillah wa ma liqaisara fahuwa liqaisara. Cha Mungu ni cha Mungu na cha mfalume ni cha mfalume. Kwa hivyo ya msikitini ya Mungu, ya siasa ya ikulu. Hakuna kwenye Uislamu sentensi hiyo. Uislamu hauna. Uislamu kila kilioko kwenye ardhi cha nani? Cha Mungu. Kila kitu ni cha Mungu. Ukiswali ya Mungu, ukisoma elimu ya nani? Ya Mungu. Ukiingia kwenye siasa, siasa ya nani? Ya Mungu. Ukienda kwenye kazi, mambo ya uchumi, uchumi manani? Wa Mungu. Kila kitu. Ile aya yasemaje? Wa anfiqu mimma ja'alakumullahu mustakhlafina. Nimezungumza sasa hivi mambo ya khalifa. Toani hizi pesa ni za nani? Ni za Mungu. Nyinyi mumefanywa makhalifa tu kwa kuzifanya nini? Kuzitumikia hizi pesa. Kwa hivyo wakati tunapozungumza pesa tunazungumza nini? Tunazungumza uchumi. Kwa hivyo umo Mungu kwenye uchumi ama hamo? Umo. Usimuondoshe Mungu. Mungu uko kila mahali. Ikiwa mpaka chooni wewe una dua za kusoma, ni maana Mungu uko na wewe ama hako na wewe? Kwa nini wataka kumtoa bungeni? Wataka kubakishiwa Mungu wa chooni wewe? Uislamu hunu wakubakishwa ukiingia chooni tu, ungie kwa gula kulia na usome dua. Ukitoka choni utoke kwa gula kushoto na usome dua. Lakini Uislamu hunu haukufundishi ukiingia kwenye mlango wa bunge ungie kwa mlango gani na ukitoka kwa guu gani na ukitoka utoke kwa guu gani. Huu ndio Uislamu tu utakao sisi. Sasa mtu atasikia ustadi, lakini wewe mambo usiingie haya. Mungu uko kila mahali. Kila mahali Mungu. Na sharia za Mungu ziko kila mahali. Naam. Napenda kufafanua zaidi. Wakati ninaposema taasisi ya kimsikiti ni taasisi ya kisiasa, siasa za misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siasa za kukusanya watu, si siasa za nini? Za kutukua mirengo kati ya watu. Siasa za kuwaweka sawa walioko kwenye siasa, sio siasa za kuwapigia debe baadhi kuwagandamiza wengine. Hii tutakazieleweke sana. Katikati hapa usiteleze. Haiwi mimbari ya msikitini ni sawa na jukwaa la mkunguni. Sharti tuwe wazi sana. Haiwi mimbari ya msikitini inapoelimisha watu siasa ni sawa na jukwaa la wapi? La mkunguni. Si mahala pa kupigia mtu debe. Si mahala pa kutukua mirengo ambayo haina alaka na misimamo ya kidini ya hali ya juu. Ni mahala pa kutoa mwongozo wa kijumla, ni mahala pa kuwaonesha watu la usawa,
ni mahala pa kupinga linapofanywa ambalo si sawa. Awe afanyao uko mrengo hunu ama uko mrengo ule. Hapa ni mahala wanavyotuambia wenyewe ni i'lanu siyasati al-amma, ni kuotoa mwongozo wa kisiasa wa jumla. Siku ya kuambia watu jamani, na ndugu yangu simama mvotini, na rafiki yangu simama mvotini, kwa utatumia majukumu. Ama si mahala pa kuwa mtu amenipigia rangi msikiti mimi nimpigie debe kwenye siasa. Si mahali hapa. Usiye kupiga rangi kama utaki. Kabisa. Sisi tunataka tutafautishe. Mimi unena kila siku, mtu umefiwa amekuja kukuzika, la kumlipa si kura. Ni yeye akifiwa anataka kufanya nini? Kamzike. Masala kwamba alikuwa alipokufa mame alikuwa kufanya nini? Kunizika na mimi ndio kumvote, masala tofauti. Wewe kama mwanasiasa umeona kituoni kwetu kuna dharura kwa nataka kusaidiwa zitabu, kuna dharura msikiti umeparara wataka kwa kupigwa nini? Rangi, hatukuziwi. Ahlan wa sahlan. Kinyume na watu wanavonena kwamba mahala fulani watu ziwi, hatumziwi mtu. Wala hatuwezi kuingia kwenye manna'i lil khair. Ziweke ndra zako. Wala hupati fil muqabili msimamo wa kisiasa. Sababu ukiwa kufanya msikitini ulikuja kunifanyia mimi, ulikuwa kumfanyia Mungu. Huwezi kununua msimamo wangu wa kisiasa ama msimamo wa hii mimbar. Pengine mimi personal. Tuwate mbali. Lakini msimamo wa hii mimbar hauwezi kununuliwa kwa sababu wewe unetea jambi mtandiki hapa msikitini. Au unetea debe za tende Ramadhani ufanye nini? Ni awanye. Ukatarajia kwamba kesho ukienda makosa mimi sitokuambia kweli. Tukua mwenyewe na kama tumeweza kuzila utaka kulipa pia tutakulipa. Black and white. Hivi ndivyo yataka iwe. Sio yeo wewe ni kwa sababu utusaidia tukisoma maulidi utupa ng'ombe tule usifiwa. Kesho umekata ng'ombe wake msimamo wa kisiasa umefanya nini? Hatuende hivi. Hata kama siku ya maulidi unipi ng'ombe umefanya la sawa kwenye mimbar, tutakwambia wewe wastahili kufanya nini? Kuungwa mkono. Kwa sababu sisi tunataka tupime maslaha ya siasa kwa maslaha ya umma, si kwa maslaha msikiti wa Swafaa mpata nini. Umma umefaidika nini? Hapa ndipo mahala pataka pawe zipimo. Mimi na nifaidike namna nitakao kufaidika personal ama kituo peke yake. Ikiwa umma mzima huzama kuna maana gani? Hakuna. Na toba misimamo kama hii kuinena hufurahisha, lakini ni migumu, ina thamani kubwa, kutupa pweke, hakuna kufuatao, hakuna kuulizao, hakuna nini, na kila mmoja utamwona hukupita kwa nini? Kwa joshi, kwa sababu si rahisi. Watu wapenda wakupe, kama Sheikh alikuwa akituambia sasa hivi, watu wapenda wakupe, uwatangaze, uwapigie debe, uwaweke mbee wakia. Naam. Kitu kimoja nataka kifahamike, sisi tufundishwa na Uislamu, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Yoyote akija mtukufu mwenye cheo lazima tumtukuze. Akija mbunge wetu hapa, mbunge wetu, nielewani vizuri sana, si mbunge wao, mbunge wetu. Akija mbunge wetu, amekuja mtu ni speaker, amekuja ni governor, amekuja atakavyokuja, tutampokea kwa heshima, cheo chake. Hivi ndivyo walivyotufundisha Uislamu. Walituambia anzilu nasa manazilahum. Sheikh, hata kama tuna ikhtilafu, mkubwa ni mkubwa, ana cheo, hata kama tuwajibizana. Na msipime mambo nyinyi kwa kumuona mtu humpa mtu mkono, humsimamia. Hii haionyeshi chochote kwamba mimi niko katika misimamo yake. Wapi? Mimi personal kikutana na viongozi wa kisiasa na wapa heshima yao. Viongozi taban atakaye kuheshimiwa. Wale ambao wanaonyesha kibri, al-kibru inda mutakabbirin ibada. Heshimuni.
Viongozi at the end ulimtagua au kumtagua ni kiongozi, lakini kuna mipaka. Si masala kwamba mtu afanye kile atakacho na endelea. Hivi ndivyo misikiti ilivyo, ndugu zangu. Kwa hivyo risala ya msikiti ni taasisi ya kidini. Hii ni risala. Msikiti ni taasisi ya kimalezi na ya kielimu. Hii ni risala. Msikiti ni taasisi ya kijamii. Hii ni risala. Lazima pangwe huduma za kijamii katika misikiti. Misikiti ni taasisi ya kisiasa. Hii ni risala, lazima isomwe. Na nitawapa aliyat. Mwenyezi Mungu tu hakufanya msikiti tu ni kituo cha siasa, ameuwekea mikakati ya kutoa siasa zake. Imewekwa na nitawaonesha zote inshallah. Ziko kwenye fiqhi na twazifanya, tuzitumie masala mbali. Na kuonesha mikakati ya kisiasa ilivyowekwa kwenye misikiti na zombo zake na kila kitu. Msikiti anena huyu mbe tahtallu fi nufusil muslimina makanatan aliya. Baada ya kutoka hii sentence aliponena almasjidu baitullahi fil ardh wa muassasa diniya wa tarbawiya wa ijtimaiya wa siyasiya wa jihadiya, yimeifasiri yote. Aendelea anena tahtallu fi nufusil muslimina makanatan aliya. Lazima hapa msikiti uketi hapa uweke kwenye cheo ambacho ni cha juu kabisa. Kila Muislamu ataka msikiti, kitu kinachoitwa nini? Msikiti. Si msikiti wako, kinachoitwa msikiti wako, wa mwendani wako, wa madhhabi yako, wa madhhabi yani, uwe ni mahala panapoketi patukufu kabisa, pape heshima tofauti na pengine. Ukipita karibu yake, ukiingia, ukigusa kitu chake, kama vile unavoshika mswahafu. Wewe ukishika mswahafu ushika kama kitabu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu ile ni kalamullah. Wal masjidu baitullah. Ikiwa leo wewe umeambiwa usishike mswahafu mpaka uwe na udhu, kwa ikhtilafu zilizoko za kifiqhi jinsi ya kushika, lakini uwe na nini? Na udhu. Ukiushika ushike kwa makini, upakate, sio umeweka kwenye maguu. Sahafu ukiweko mahali wewe hunyoshi maguu yako. Zote zile si zitu tu watu wetu ufanya, zina mizizi ya kisharia. Zile zimetulelea sisi kukiona hichi kitabu cha Qur'ani kinaitwa ni kitabun muqaddas. Na hii ndio maana ya taqdis. Kitu kuwa muqaddas ni hii. Ukishika kwa udhu, ukiekezi maguu, ukieki mahali pachafu, mpaka mwisho. Na masjid yataka iwe ni mahala nini? Muqaddas. Ni mahala patakatifu. Katika muamala wetu wa kila aina. Kwa hivyo amaliza maneno yake, sema walahu, yani walil masjid risalatun ta'budiyya, una risala ya kufanya ibada, imania, kujenga imani, tarbawia, malezi na elimu, ijtimaia, tablighia, mahala pa kijamii, ni mahala pa kufanya tablighi, wa hadharia. Hii ya mwisho tu nataka nimalize niende mbele. Ya mwisho nataka mniruhusu. Wa hadharia. Neno hadhara ni civilization. Neno hadhara Kiingereza huitwaje? Civilization. Pale wewe sisi tumezoezwa mpaka ukinena neno kwa Kizungu huwa lina uzito zaidi kuliko ukinena kwa Kiarabu ama kwa Kiswahili. Pale unapomwambia mtu fulani ni hadhari, yani well civilized, utasikia yani ni mtu yani akiingia hata kujua mambo yako, mwaweza kuketi naye mumekhtalifiana mawazo, lakini don't care, wewe hula kwa kishogoni. Almuhimu yeye ni mtu uko na open mind. Kwa lugha nyingine, al-aqlul munfatih. Msikiti ni mahala hapa. Risala moja ya msikiti yataka itengeneze watu hadhariyin, watu ambao wamestaarabika. Sisi wenyewe katika lugha yetu nena fulani ni mstaarabu, amestaarabika.
Kustaarabika si kabila, si Mwarabu. Kustaarabika si nation yako, si kabila lako, si rangi yako. Kustaarabika ni nyendo na tabia zako, kuwa ni mtu mstaarabu. Na waqian katika sehemu kubwa katika mii yetu tumezoikosa, ndugu zangu, ambao msikiti atakaiangalia itafanyaje, ni ustaarabu tunaokosa. Si Uislamu tu wa kisharia, si kwamba tu watu hawaswali hawafungi. Kuna zitu zidogo za kimila na za kistaarabu na za kibinadamu ambao yote ziankuanza wazungu. Sikia mtu kwambia kesho mkutano jamaa mva Kiswahili ama mva Kizungu, sio ndio hono ustaarabu. Umemwambia mtu saa mbili hono ni ustaarabu. Personality yako kuilinda, kuiheshimu ni ustaarabu. Usijifanye mtu duni ovyo. Usimpe mtu nafasi ya haraka ya kukudharau kisha ukalalamika kwamba wewe hudharauliwa. Manake kuna maneno mengine yalikuwa ya kistaarabu mpaka mekosa kwenye mila zetu, kwenye Waarabu. Sikiweza kupata mtu amekuya hiyo, "Hala, vipi hali, namna gani Kiarabu, kaifa halak, kaifa al-umur, ana indaka haja?" Hizi ni kama habari gani? Una haja yote? Mimi leo nina matatizo. Wewe umeanza kutoa list. Sasa tutasalimiana tu na kuuliza tu nikimila na kistaarabu. Simtolee list ya matatizo yako. Usiweke umaskini wako na matatizo yako ni chapa umekivaa kwenye paa la uso wako, ukawapa nafasi watu wa kukejeli na kukudhalilisha kila mahali. Kiasi mtu akikwambia habari gani, wewe umeanza kutoa listi. Vipi hali? Waambiwa poa. Kila kitu sawa sawa. Wewe unaambia sawa sawa, na tumbo nguruma uyatia chakula. Kila kitu sawa sawa. Hizi ni mila ndizo walizokuwa nazo watu na desturi, na kuilinda heshima yako. Heshima yako ni cheo chako. Usisikie jamanini mtu kupewa ni dharau, na usisikie kwamba mtu ambaye ataketi akupe tu kila siku atakuangalia tena wewe kama yeye. Hakuangalii kwa sababu ashakuwa na ile yadul. Mtume asema al-yadul ulya khairun. Ashakuwa na ile neema juu yako. Kila akikuona wewe ukitoa mawazo ya upuzi, wewe ukitaka kumpinga utakuwa na hesabu 100. Wewe ukiwa umepanga jambo hutaki kwenda, utakuwa na hesabu 100. Hubidi uiende tena uiweke mbe safu ya mbe. Akuone kwamba ulikuya. Zizitu za umiza, za vunda personality ya Muislamu. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi al-Qudsi au katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amempa ruhusa mu'min kila kitu isipokuwa an yudhilla nafsahu. Haja kuruhusu kuidhalilisha nafsi yako. Usikubali kudhalilika. Kuwa hata huna ziatu za kuvaa, lakini mtu akuangalie kwa ubinadamu wako. Personality yako haina tofauti na yeye ambao unapea 10. Nyote mmeumbwa kwa mtanga, minat turabi ila turabi. Minat turabi ila turabi. Lakini hizi zataka malezi, zataka kujizoezesha, zataka kuishika nafsi. Sineni, najua tuna matatizo, mtu upatikana na matatizo, na msiwaone wamezojamaa hawana matatizo. Msiwaone watu wenye enda huku wakirudi huku uteka mkafikiri hawana nini? Hawana matatizo. Lao hapa msikitini tutafungua juzu si ya kusoma Qur'an, ya kila mtu kueleza matatizo yake. Wewe utatoka utamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yangu nkatiti kalama. Waqian jamani. Shekhe, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa mamilioni ya senti
Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kila aina ya pato katika dunia hii, riziki haishuki kwenye koo yake, haishuki, huiangalia tu hivi. Mungu amempa maradhi wal billah kila aina, riziki yeye hubaki kuiona tu, senti abaki tu kuziua. Yeye ana milioni 20 na milioni 30 ziko benki, aziua kwa namba, lakini groundi hazionei tamu yoyote. Sisi hula tukimiza, huna miko. Wewe ukiingia nyumbani, huyu mofa ukudhuru, maharago ukutia riahi, sijui pilipili, sijui ndimu, wewe uenda ukatumbukiza, ukashikandia, ukatoka kwenda zako. Kuna neema kama hii? Mambo tutaka tuyaone sisi namna hii. Kwa hivyo hadhara, msikiti ni mahala pamoja palelea watu ambao ni wastaarabu, kiasi wewe ukitangamana nao, ukiishi nao, utajua wewe umetangamana na binadamu. Ustaarabu ni nini? Ni ubinadamu. Ubinadamu kwa maana ya ubinadamu, kwa wewe si ng'ombe, si punda, si mbuzi, ni mwanadamu kwa maadili yako na heshima yako. Heshimu watu, wazungumza na watu, pia matatizo yako zengea mtu wa kumweleza. Kueleza matatizo ni muhimu. Pia nataka kuambia, msinifahamu makosa, msiketi kinya, utakutia maradhi ndani kwa ndani. Nena, una jambo hukukera, nena, lakini zengea mtu wa kunena naye. Na hii ndio maana ya urafiki. Kila mmoja katika sisi unao, waweza kuwa una marafiki 100, lakini una rafiki mmoja wewe waweza kuketi ukamwambia mpaka ya ndani ya nini, ya familia yako, ukamhisabia dhiki zako, ngao hana la kukusaidia, hata mawazo hana, ile kukupashikio tu kukusikiza, huwa amekupunguzia mzigo mzito. Nene, lakini usizunguke saa zote ukafanya matatizo yako ndio nyimbo zako. Mtu akikuuliza habari, wewe umeanza kumweleza matatizo, utadunika, utadharauliwa, kisha utazunguka unene watu kunidharau. Hii ndio risalatul masjid. Insha Allah taala kesho tutaingia katika kueleza wadhifa za msikiti sasa, ambao ndio nukta ya mwisho katika kipande hiki, lakini kidogo itakuwa ndefu, itatutukua pengine mpaka katika 20 na ndio tuzungue tuende katika sasa wafanyikazi wa msikiti. Na katika nyadhifa za msikiti nataka kuzungumza alwadhifa dinia. Nimetaja nyadhifa gani zinazotakikana zifanywe na msikiti za kidini. Nimezungumza katika risala kwamba risalatul masjid ni risala tarbawia. Nataka nizungumze ni nyadhifa gani za kielimu na za kimalezi zatakazifanywe msikitini, ni nyadhifa gani za kijamii zatakazifanyike msikitini, ni nyadhifa gani za kisiasa. Kisha sitoshe tu kunena msikiti wataka usimamie mayatima, msikiti wataka usimamie wake wajane kama wengine tunasikia siku hizi kwenye marodio, kwenye nini, mahali pa kusimamia. Sawa, msikiti simamia mayatima. Sawa jamani, msikiti wa Safaa simamia mayatima. Wamesimamiwa. Usinene maneno haya ukaekeza mashekhe zanda, ukitaka nisaidie mayatima, kwanza jifundisheni nyinyi muya msikitini kuweta senti msikitini. Tupo vizuri sana. Ikiwa sisi tuko kwenye msikiti wa mtaa, wataka msikiti usaidie mayatima pale mtaani, ni sisi wana wa nini wa mtaa tuandishe sanduku pale msikitini, tujipangie kila mtu mwezi aete senti hizi, kisha kupangwe masulia hizi zitakuanza kusaidia nini mayatima. Sikeze zidole leo sasa, kwa ukiwekeza kidole kimoja, zitatu ziko wapi? Zitatu ziko kwako. Wala msikiti hauzai senti. Usinene tu misikiti takaiye mayatima, misikiti takaiangalie wanawake wajane, misikiti waangalieni Wakristo hupeka kanisani ama henda kutukua. Kisha tujiulize sisi, tutukuao msikitini mangapi, tupekao mangapi? Swala tu hili. Tutukuao mangapi na tupekao
Mangapi? Mi kwangu tupekao 0. Manake ikiwa hazikuya kutoka Saudia. Ikiwa hazikuya kutoka wapi? Kuwait. Ikiwa hazikuya kutoka Yaman. Ikiwa hazikuya kutoka Irani. Sisikie watu wasikudanganye kwamba kuna kundi fulani la madhehebu senti zao toka Arabuni, wengine senti zao toka hapa. Zote kutoka Arabuni. Na kila kunye madhehebu uwetewa senti. Mtu asiwateze shere. Sinene hawa hulipwa, hawa ufanya fi sabilillah. Uona siku ya Maulidi hakufanywa fi sabilillah, ukusanywa nga? Kutoka hapa? Kutoka wa? Za Yamani Nyamu? Amanza wapi? Za Arabuni? Wa hakadha. Kwa hivyo utakuta lau leo sipingi mimi mambo haya, nawaambia lau leo watu wanne watafunga mikono yao, hakutokuya mishahara ya walimu na maimamu kuendesha misikiti na madrasa kutoka Irani, kutoka Kuwaiti, kutoka Saudia, kutoka Qatar, wallahi itafungwa. Zitafungwa. Na inshallah taala kuna siku nitaka niwaambie, kuna siku zingine hazineni, niwaambie zile budget za kuendesha hizi zituo zitakuja inshallah. Ni ngapi? Budget ya kuendesha hizi zituo kwa mwezi zataka pesa ngapi? Kisha mtu ajiulize, sisi kama watu wa hapa katika zituo hizi tumewahi kushangia kipi katika bajeti hii? Kwa hivyo nitazungumza hizi nyadhifa na tools zake na jinsi ya kuzifanya ziwe, sio kuzinena tu peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.